Mgodi wetu wa Mahina ni kikundi ambacho kinashirikisha akina mama pamoja na vijana, na baada ya kuungana tukaona tutazame fursa ya namna gani tunaweza kutumia sekta ya madini kama fursa ya kujiingizia kipato. Lengo la kuanzisha kikundi hiki ilikuwa ni kwamba tuweze kuangalia namna ya kutumia fursa hii kuleta manufaa kwetu sisi kama jamii, lakini kwa mwananchi mmoja mmoja pia na kwa serikali. Kwa hiyo matokeo yake ni kwamba tunachangia kwa namna ngapi? Tunachangia kwamba tunatoa mirabaa, tunatoa maduhuli yote ya serikali, tunafanya CSR, na pamoja na hayo tunatoa ajira kwa watu. Pale tunaajiri zaidi ya watu 400 au 500. Na huko tunakoelekea tuna mipango ambayo ni mikubwa zaidi, kwa sababu lengo pale tunakwenda kutengeneza CIP, alafu tunakwenda kutengeneza umeme wa megawatt 4 ambao unaweza kusupply umeme hii Masumbwe nzima, kwa sababu pia Mheshimiwa Rais alisema kwamba tunahitaji umeme na tunahitaji namna ambayo watu watazidi kuchangia katika umeme. Kwa hiyo sisi tunatengeneza nishati mbadala, tunakwenda kutengeneza umeme wa sola megawati 4 pale Mahina. Na tayari tuko katika hatua za mwisho sana, tukishirikiana na wadau mbalimbali. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho tunataka kukifanya. Ule mradi pia utaajiri watu, achana tu na madini. Ule mradi tu wa megawati 4 utaajiri watu, utaajiri mama ntilie kama ambavyo sasa hivi tunaajiri mama ntilie, utaajiri watu mbalimbali. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho tunakifanya, kwamba cha kwanza ajira, hasa kwa vijana, hasa kwa kina mama, na tunakwenda zaidi mbali kwenye masuala ya kijamii. Tumejenga zahanati, tumejenga vyoo vya shule. Tunataka kuhakikisha kwamba Nyakafuru sasa hizi tuna plan ya kujenga library ambayo sio library ya kawaida kama hizi za vitabu, no, ni library ambayo itakuwa ni ya kisasa zaidi, kwamba mtoto akiingia pale anakutana na Kindle au tablet nyingine yoyote, anaweza kupata kitabu chochote na akasoma, au akabrowse na akasoma na akagundua kitu. Kwa hiyo tunataka kutengeneza aina hiyo ya library ya kidijitali. Kwa hiyo tunajaribu kufanya kila aina ya kitu ambacho kitakuwa kizuri kwetu, kwa jamii na kwa vijana. Mimi naamini kwamba bado fursa zipo, lakini nachokisema kwamba kwa vijana wenzangu, mimi nilikuwa huko nilikokuwa nimefanya kazi sehemu tofauti, lakini leo hii niko kwenye sekta hii. Kila mtu anaweza kupata fursa kwenye sekta hii na sekta nyingine nyingi. Our country is too big kwa mtu yeyote kuweza kupata manufaa. Issue iko kwamba serikali inapaswa kujiinvolve tu, kwamba izidi kututangaza kama hivi, vijana waweze kuona fursa kama hizi, and then tuweze kumove, na kuna fursa nyingi zaidi ya hizi. Mimi naamini kwamba kila kijana anaweza kupata Mahina 1000. Tunaweza kuzalisha GGM hapa zaidi ya 1000 kama kutakuwa na uhusiano mzuri kati yetu, ama kati ya vijana na serikali. Kwa hiyo nashauri tu kwamba vijana wenzangu wasichoke. Pale kote pale almost 90%, zaidi ya 90% ni vijana tuko nao pale. Tunapiga kazi, tunazama chini, tunapanda juu, tunapata, tunakosa, lakini mazingira yakiwa mazuri zaidi, mambo yatakuwa mazuri zaidi. Kwa hiyo kuna mambo lazima yawe wazi tu hivyo. Alafu nawashauri kwamba vijana
wala wasiogope chochote, wasiogope chochote. Kila kitu kiko wazi. Madini saizi serikali imefungua fursa kwa kila mtu, mtu yote anaweza kujiengage. Kwa hiyo wote kwa pamoja, kama nilivyokuwa mimi nilikuwa mwandishi wa habari tu wa kawaida, lakini leo hii ni miliki wa mgodi. Kwa wengine wote pia wanaweza kufanya hiyo. Tuendelee kupeana moyo, tuendelee kushawishiana, tuendelee kuoneshana mifano.